Katika kipindi cha juma moja, taifa zima limerekodi visa 8148 vya COVID-19, kaunti ya Nairobi ikiongoza kwa visa 3488, sawa na 43%. Imefuatwa kwa umbali na kaunti ya Kiambu ikirekodi visa 722, ambayo kulingana na maafisa kutoka Wizara ya Afya, maambukizi huko yanaenea kwa kasi zaidi. Kwa sasa kuna vaccine. Tunaomba muweze mkatembelea. Kwa sasa ya tunapeana katika hospitali ya Thika Level 5 na pale Kiandutu. Na sasa tunapea kila mtu ambaye ako over 18. Katika eneo la Thika, maafisa kutoka Wizara ya Afya wameelezea kusikitishwa na kusambaa kwa kasi kwa maambukizi ya corona eneo hilo, huku watu 14 wakiripotiwa kufariki eneo hilo katika kipindi cha wiki mbili. Maafisa hao wamesisitiza umuhimu wa kuzingatia mikakati ya kujikinga dhidi ya maambukizi. Usimamizi wa eneo hilo sasa unawekeza rasilimali katika kuhamasisha utekelezaji wa kanuni za serikali. Tukisema ni saa moja watu wafunge, there will be no two ways about it. Hakuwezi kuwa na polisi kila mahali, hakuwezi kuwa na enforcer kila mahali, ni wewe mwenyewe uchukue jukumu. Na katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa eneo hilo wakati wakihimiza wakazi kupokea chanjo ya COVID-19 ambayo sasa inapatikana kwa urahisi, wamewaonya wakazi dhidi ya kuongezeka kwa maambukizi katika eneo hilo ambalo linaendelea kusajili ongezeko la vifo kutokana na corona. Na serikali zote mbili zinatupatia wasia na wale makataa, mimi naomba. Mara nyingine utasikia kama ambaye ni haki yako inagandamizwa. Lakini mimi naomba tuzingatie. Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wadi wa wadi ya Sokoni eneo bunge la Magarini, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa anasema hospitali katika eneo hilo zimezidiwa na idadi kubwa ya wagonjwa. Kwanza hii inaitwa Delta Wave, hii imetumaliza fadhaka hiyo Alpha. Hii inatumaliza. Tutukue tahadhari, Kilifi ni kubaya. Mwenzake mbunge wa Magarini Michael Kingi anasema katika wiki mbili zilizopita amepoteza wanafamilia watatu waliozidiwa na makali ya COVID-19. Wale mjini watu walisema hao tuende tafute mganga, labda wamerogwa. Wanasahau kwamba kuna COVID. Na hii COVID ikikujia utafikiri umerogwa. Hii leo watu 800 wamepatikana na virusi vya COVID-19 katika saa 24 zilizopita, huku watu 278 wakipata nafuu. Aidha watu 32 wameiaga dunia kutokana na makali ya COVID-19. Kiwango cha maambukizi nchini sasa ni 12.3%. Ben Kerera, K24, Wikendi.